Baba amesema lazima apunguze gharama ya maisha hapa Kenya na haswa hapa Nairobi. Sisi Waluya tunalia bei ya unga lazima irudi chini. Tunataka bei ya mafuta irudi chini. Tunataka baba aweke pesa kwa mfuko yetu tuweze kulipa rent kwa sababu maisha imetulemea. Jambo la mwisho. Sisi tumesikia huyo ndugu yetu Moses Kuria ameanza tena ile matusi ya watu ya kutairi. Nataka niongee kama mwanaume mbukusu ambaye anajua mambo ya kutairi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyo Moses Kuria awache kujificha huko Gatundu. Sisi hatutamtusi vile yeye anatutusi. Tutamuombea Mungu ambaye alimponyesha hiyo miguu yake wakati ilichomeka, aponyeshe mdomo yake na roho yake. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Nairobi.